tulihamasishwa hata salamu ya kusalimiana. Sisi mkutano wetu ulikuwa wa amani. Na mimi nimesema Ruto endelea huku, mimi naendelea huku. Na kuja kupanga mambo hapa, kura zenu zitoke. Kwa hivyo niko na nyinyi, niko tayari kuwasaidia. Na hao wanashikana kuiba, ati Mutua anaenda Machakos, Ruto akiwa pale. Sikia, the way I'm being told, na siogopi. Ruto akiwa pale, Mutua anasema, mimi nitapigia Ruto kura yangu ya urais. Arabu ya ugavana nitapigia Wavinya. Na yeye anajiita mtu wa kwanza. Anajiita mtu wa Kenya kwanza. Maana yake nini? Amepanga na Mutua. Akienda pale Machakos amsaidie Wavinya, Wavinya atakalia yale makosa ya Mutua. Mutua anasema ametumia pesa yenu kuweka maji ndani ya nyumba zenu. Mutua anasema ametumia pesa yenu kuweka vifaranga wa kuku ndani ya kila nyumba zenu. Mtu anasema amenunua ambulance 70 na hakuna hospitali ina ambulance. Sasa amepanga na Wavinya wenyewe, Wavinya akakadia faili zake.